Kama tulivyoeleza mageuzi yanayopaswa kufanyika, tuna historia ya miaka 60, msisahau hiyo. Tanzania tuna historia ya miaka 60. Rais tunamwamini, tunampenda na tunataka afanye kila kitu. Rais ni kama baba, mama ndani ya familia. Lakini sasa hivi tunataka tutoke hapo. Sasa kama tunataka tutoke hapo, tumesema kuna usaili utafanywa, utasimamiwa na nani? Kwa mfano mimi sasa hivi ni rais. Nataka nirudie tena kugombea mwakani. Hivi unafikiri kibinadamu hamna conflict of interest pale? Kwa hiyo tumeona hayo, ila Mheshimiwa mbunge, sisi tuko tayari kutoa maelezo mapana zaidi. Tumefanya kwa kweli tafiti za kutosha. Tuko tayari kushirikiana na kamati yako mwenyekiti kuwapa detail nyingi zaidi. Nadhani tukifungulia hapa, nadhani tutajitetea mno. Kwenye urais ndio bado changamoto zipo, na unazikuta hata Marekani hata wapi, lakini huku chini kutokana na tume kuwa huru, wafanyakazi huru wa tume. South Africa tulipoenda ina wafanyakazi karibu 1000, Kenya ina wafanyakazi karibu 900. Tanzania tuna uwezo wa kuajiri pia watume. Kwa hiyo sio wale waliotumwa sababu ni viongozi wazuri wamepewa majukumu ya kiserikali, lakini tumeona huko tumeanza kutetereka. Ni afadhali wafanyakazi wa serikali waache kudhibiti kuratibu uchaguzi uratibiwe na stafu na tume, ambavyo kama tulivyoonyeshwa kwenye mswada pia kutakuwa na usaili, watu watakuwa naomba, wanachaguliwa, na haya yote yakifanyika kwa wananchi kutawala zoezi zima la kuiweka tume, italeta kuaminika kwa tume. Kuaminika kwa tume ni kuaminika kwa matokeo ya uchaguzi, na hakuna kitu kizuri kinachoweza kufanya wananchi wakafurahi kama tume inayoaminika ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunaomba credibility ya tume ya uchaguzi kama ilivyokuwa tangu mwaka 62 mpaka 2015 irejeshwe. 2019 na 2020 Watanzania tulifanya makosa mabaya sana ambayo tukiendekeza yataharibu hili taifa.